nya gateri rugama rugama rorado aya rugama aya rugama ha rugama ha urore aria aya riu ta takirai ujire ukirite takira ujire wega uhorereire gwitagwa atia iga microphone ta wetagwa atia Karolina Nyambura. Wikaraga ku. Wikaraga juja darasa. Eh. Atwe na ke. Ana dire itawana tuaraga jana mwakombu. Mwakombu ja kai. Ana max 381. Eh dire so. Ado mira ta mwe mwe ke mo ni ne ke mwe ga mo si en mwa na mo ikere ta to guga te ni. Chezi gomala. 381 muthuri athireku muthuri athireku ari uko Mwana wako ahetukite na 381. Ndina kigeranio hari. 381. Athomagira ku. Athomagira na guko kenso ediko kigiana. Tumaundu tutiganite tondo muyao yari na guko. Maundu mwana wako akigerera maingi muno. Nie ngikiuga gikara mucie ndura na mwana andu a mwana wako asafira kou. Riu tuyo higeire mwana. Ngugika njamutugate na mlengereire maingi. Udah aku dikirin nayo kaji uri nunggu tadi yo. Just imagine 381 max. Ahida gamuana neighbors mati kamenye na domi dagia muana. Na wale watu wanakuja hapa mbele musitoke hapa. Munaendaga ofisi from Monday. Are we together? Na toro de ugire shouted. And Jesus, ni ukuero yokana, ni ukuyaka ugake. Dungu, oka, uyu wakayari, ni amukirio. Amen. Najua sometimes. Mutika mutuire si munaelewa mtu akipata usaidizi Amen. Wacha shukuru si ndio kigogona ni kia wiro hii. Amen. Nataka investors mmoja hapa niwapake mafuta. Na nyinyi nitawapaka mafuta mkono. Ili kazi yenu mfaulu. Maitunona wakahedere yagereere. Wigetone gai ni ndo amwanosh. You were preserved for this day. Kayu itwa romuradima. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Wira wanyu moko manyu. Muradimino ira wa moko manyu. Amen. Amen. Ira wa moko manyu. Aitu. Moko maya maku. Matikana agi ohoti. In Jesus name. Zunguka. Haka katoto kwa sababu wanaenda shule moja. Dungu will organize. Tutaenda nako hata haka. Sisi wanaenda shule moja, so ni sisi tutakubeba. Sawa sawa, dungu, utashughulikia haka kasichana, ili kile haka na kapewe. Sawa sawa, are we together? Utasoma. We ni women rep kesho. Sindio? Wonderful. Amen. Wow. Kandidatu haka, togidomi la yeshiana, Sue Ostergaard,
amesema hizo chuma tunanunua za 30,000 atanunua moja. Kwa hivyo ibu uanze kuandika na nitapeana nafasi nikimaliza kuhubiri. Sawa sawa. Kila mtu angehota kuheana tuake kanidhani kwa dola matiga uikaraja. Nitapeana nafasi. Kwa hivyo Elias, Dungu, Nene, Jeroge, mutayarishe kitabu. Tutaandika watu wapeane kile wanataka kupeana ili tujenge sote nyumba ya Mungu. God brought us together for this day. Amen. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi katika hili kanisa, pole. Hapa sisi hukata vitunguu. Hivo. Na kila kanizo wikale muno ote kuriru. Kurira ne kuwa kumuririka na gyalimu fati kuigua nila. Kuigua nila. Kwa hivyo kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi, tafadhali simama kwa miguu yako. We appreciate you. It is your first time.